Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Tunataka mama mjamzito anapokwenda kwenye zahanati kituo cha afya aseme maelekezo ya Wizara ya Afya. Unatakiwa daktari kuniuliza kuhusu historia yangu, historia ya mgonjwa. Lakini unatakiwa kunifanyia vipimo, ikiwemo physical examination. Vipimo hivyo mama mjamzito hajaenda pale kutembea. Kama ameenda clinic, anatakiwa kupimwa wingi wa damu. Anatakiwa kupimwa protini kwenye mkojo ili kujua kwamba inaweza ikaleta magonjwa. Shinikizo la damu. Kwa hiyo tunaenda kuwa empower, kuwawezesha Watanzania kudai huduma bora za afya. Kwa sababu haitaleta maana tunajisifu majengo lakini huduma ni mbovu. Jambo la pili. Tumesema uwekezaji mkubwa ambao umefanywa katika hospitali zetu. Ndugu zangu wa Tanzania, tukubaliane huduma za afya ni gharama. Matibabu ni gharama. Kwa hiyo ili Watanzania waweze kupata huduma bora za matibabu bila ya kikwazo cha fedha, tutahakikisha kwamba tunakamilisha mchakato wa kuanzisha bima ya afya kwa wote ili kuwawezesha Watanzania wote kupata huduma za matibabu pasipokuwa na kikwazo cha fedha au kuwa na fedha mkononi. Lakini tutaendeleza watumishi wetu wa afya. Na katika kuendeleza watumishi, jambo ambalo tumeliona sambamba na kuwa watumishi wetu wameshamaliza vyuo vikuu, wamemaliza katika vyuo vya afya ngazi ya diploma na ngazi ya cheti, tumeona ipo haja ya kuendelea au kuwekeza zaidi kutoa mafunzo kazini. Hilo ni eneo ambalo tutalipa kipaumbele ili pia kuhakikisha ubora wa huduma bora za afya. Tutaendelea kupanua huduma za kibingwa na ubingwa bobezi katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, taasisi ya mifupa ya MOI, pamoja na hospitali yetu ya Ocean Road na hospitali hizi za Kibongoto pamoja na hospitali za rufaa za kanda. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.